Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninatibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili ukilitaja hakika utakuwa ni mtu mwenye msimamo thabiti na Mwenyezi Mungu atakulinda na kukukinga na kila shari za dunia. Shari za mashetwani hazitokuweza, shari za wachawi hazitokuweza, shari za kila aina wa binadamu hazitokuweza. Ni jina gani tukufu ambalo nalizungumzia hapa? Kama ni mara kwa ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Jina hili tukufu la Mwenyezi Mungu na maanisha utakuwa unalitaja ya Jabbar. Al-Jabbar, ya Jabbar, Al-Jabbar. Kila siku ya Mwenyezi Mungu atakapokuwa mkujalia uhai na afya njema au aidha unaumwa, basi uitaje jina hili la Mwenyezi Mungu. Hakika Allah atakulinda na shari zote. Hakika Mwenyezi Mungu pia atakupa msimamo. Utakuwa ni mtu mwenye msimamo ambaye huwezi kuyumbishwa na kiumbe wa aina yoyote. Ukiwa nje nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana mimi Dr. Musa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255-784-120-592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.